Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Jumanne. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Kocha wa Yanga kuwasili nchini Alhamisi. Unaambia kocha Kaze anawasili rasmi Alhamisi hapa nchini Tanzania. Mourinho aendelea kuwakebei Man United. Mugalu lulu mpya Simba. Unaambia kwa sasa Mugalu amekuwa tegemeo kubwa kabisa ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Wachezaji Simba pasua kichwa. Hii ni habari kutoka pale Simba ambao kocha Simba Steven amesema kwamba wachezaji wa Simba ni pasua kichwa kweli kweli. Wakati kusoma sehemu za pembeni za gazeti unaambia Ledondo awangalisha biashara. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Billy Platinum awapigia magoti mashabiki. Habari inapatikana kwa saa 23 wa gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania. Mwambusi ataja kilichoua Stars. Unaambiwa kocha Mwambusi ameweza kutoa sababu za Taifa Stars kufungwa na Burundi. Simba kunoa makali kwa Ndanda. Unaambiwa siku ya leo utakuwa na mechi ya kirafiki kati ya Simba Sport Club vs Ndanda. Mechi itarushwa live ndani ya Chat TV saa 11 kamili jioni. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Raisi akataa Messi ni mbeleko ya La Liga. Ndaila Gije kumtafutia dawa Msuva Samata. Hesabu za mabao ya Taifa Stars ikiwinda Tunisia azipata kwa Burundi baada ya kukiri. Baada ya mechi ya Taifa Stars vs Burundi, kocha Ndaila Gije amepata baadhi ya mambo ya kurekebisha ndani ya kikosi cha Taifa Stars. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Italia yarejea kileleni ligi ya mataifa Ulaya. Akina Kagere kujiunga na Mavumbi Oktoba 25. Stars imejifunza kitu baada ya mechi ya Taifa Stars vs Burundi. Basi Taifa Stars imeweza kujifunza kitu baada ya hiyo mechi. Gor Mahia yapata kocha Mbrazili. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Gor Mahia. Lakers watoa taji baada ya miaka 10. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma, kuna habari zifuatazo. Aguero kumpisha Messi Man City. Tetesi ambazo zipo kwa sasa ni kwamba huenda mchezaji Aguero akaondoka Man City na nafasi yake kachukuliwa na mchezaji Messi. Ole anafukuzwa. Tetesi zilizopo kwa sasa ni kwamba kocha wa Man United Ole huenda akafukuzwa siku za hivi karibuni. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la burudani, kuna habari zifuatazo. Sapong Kisinda Yakuba Sogne, mabadiliko haya yanawahusu. Da, unaambiwa baada ya kocha Kaze kutua, basi kuna mabadiliko makubwa kabisa ndani ya klabu ya Yanga. 442 na 433 mifumo iliyoshindwa kuwapa ushindi wakaja kivingine. 4123 mfumo uliowapa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union. Kwa maana hii ni kwamba klabu ya Yanga inakatumia mfumo wa 4123. Kazi imeanza Yanga. Kaze kufumua first 11. Unaambiwa kocha Kaze anafumua upya kikosi cha Yanga na kukitengeneza upya kabisa. Shualezi amtoa mafichoni kocha mpya Barcelona. Kagere pressure ya panda. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji Kagere kutoka pale Simba. Samata ashangaa Msimbazi kumtoa sabiki huyo Mlundi. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji Samata ambaye ameweza kuwashangaa Msimbazi kwa kushindwa kumchukua beki Mlundi hatari kabisa. Siveni aweka sawa mitutu ya Afrika. Wakati gazeti lako pendwa kabisa na Mwanaspoti sehemu za mbele, kuna habari zifuatazo. Chama Kalionsi ndo hivyo tena. Ukisoma zenu unaambia mambo bado mazito mno. Unaambia msimu huu ni kama shughuli nzito, kwani hakuna anayetaka kubaki nyuma. Jembe jipya. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji mpya wa Yanga raia wa Burundi anayefahamika kwa jina la Saidi. Rebloni ni mtu mbaya. Habari hii ni kuhusiana na mchezo wa kikapu. Picha la Samata Sanya. Ukisoma zenu unaambia vipielo kesho Jumatano ni Namungo vs Kagera saa 10 kamili jioni uwanja wa Majaliwa. TFF wajifungia na Morrison. Kwa sasa unaambiwa TFF wamejifungia ndani kuhakikisha kwamba anachambua kiundani kabisa sakata la Morrison. Kaze atoa maagizo mapya Yanga. Unaambiwa kocha mpya wa Yanga ameweza kutoa maagizo mapya kabla hajatua nchini. Kwa leo tunaishia hapo, na kuomba usahau kusubscribe, kulike, kucomment, pia kushare channel yako nzuri kabisa ya Chat TV. Asante na karibu tena.